Yeah, hello everybody, welcome to SUNLOOK TV, and it's your boy the baddest, aka the champion boy, Muranzi neza mba ndi mu kaskos, umve. Uno musi numva noseka. Ndikubona Andes, ndikubona undi mujournaliste mujanje kwa present. It's your boy, bad boy, killer, what's up? Mwana rero, huko nawanda bikora neza, ndikubona abahumure, murabaza, namwe natabaza, amazina bayanditse ni menshi. Wagwa, ndikubona umutipe ngai buje bwanje, ndikubona wakoze gutuka bro. Stam. Yeah, Stam, we want to go to Emery. We want to go legend. Yo, want to Dieu Pro OG. Yes, sir. Yeah, want to Dieu Pro OG. Yeah, but our Sazareo now on the year. We want to go to our Sazareo now home. More snobby shows. Yeah, go come this. I want to go to Aha, Nikuishi Kiri photo of the Ama question. Messi, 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 Messi. Yeah, we want to go to the live. Yeah, we want to go to legend. We want to go to the Kumbi Zabo. Ibintu biri gwamwo urumva ifo tumenye byose byawe sibyo guma numva amanwa nwa menshi wagwan ngo die postam je sais pas quoi ifo tubimenye byose sibyo wagwan okay ya utarakana subscribe ku channel ya SUNLOOK TV again da kwa subscribe ni ibintu bimeze fresh nze kumanda ibintu byamateka bisa eh wafuganira kubona Stam ndatangwa nawe Stam vibe bro fresh squid ya Stam ofisa makuru menshi akuvugwaho mbega die mufaniki. Oh, Dieu, mon frère, gusa nyene. Ukonye. Yeah. Ubwenzi bwa na Dieu, ufatiye kuko cyanke hari abantu bakora ngura mu mpira, abandi bagohurira kuri twatunzwa. Mca mutubona. Eh, watubona. Cyane cyane mu buryo bwa magi. Oh no. Yeah. En fait, okay, no mu jama twakuranye nyene mu site. Yeah. Eh. Yeah, Stam ndabona uri umuntu ukundi bya maloke ku boro, kwe kutashize mu gipara. Oh, yeah. Igipara, okay. Kirundi, brother. Okay. Kiswahili bas. Okay. Kipara, nibituye twatunazuya ku masomo nyene. Okay. Yeah, sasa unasema kipara ni kitu ambacho ukumeshazuya ku masomo. Stam ashamaliza masomo. Yeah, nimaliza mwaka unapita. Lakini university bado hujaingia. Ya bado. Mwaka kesho labda. Big up sana my bro. Yeah. Uko diploma yani. Yeah, kwa SUNLOOK TV mjumba ati sibgabura agenda bikora nararangiza amashuri. Ukwe kipeti krimi kota kitaja skuru utalamba lolo. Stam ya ofisa makreation menzi ku no mino kile gendo kwandi baza sana ku basta Facebook ko musa makuru mesha vuga ko ya get team yanyu ga bro je numva bintu mina ngo yo kurima vuruvuduka. Okay, fuck a fake friends. Okay. Okay, so ni team nyene ya ba jama twiganye sana aba friends nyene. Okay. Ki utugata utire mu fuck. Oh yeah. Yene ni team twabonye tuyona tukikuwa pamoja kirundi ni so okay so ina no bataileo sasa okay ya jenu mvise kukivuga vyo na angora urumi kwa varufu duka maniga ya gai timu ya chuyitwa fuck a fake friends ata kiswahili okay unesila kita kiswahili ya donke ni timu ni ya wajama tulikuwa pamoja tuliswa pamoja sana okay so tukawana tukree ka team ka group okay tukafa tunachanga maidea tukasema tujiite fuck a fake friends donc inaona isikia ni timu unaisikia eh ya umesha okay sasa katika ile timu yenu nani chief wendo chief sababu nakuwa kuona kama wale jamaa kama ndio kwa leader breeze na yeye amo ndani sasa watu wanataka kujua ni kwa ngapi alafu chief ni nani so nyinyi wote mko chief no so ni group etuko watatu okay pako mimi Stam okay. Collette de Brise. Okay. Na Germain BT. Wagwan. Okay. Yeah, so. Yeah. Sana mnatumika sana. Ya kila siku na vitu vya ma fresh yani vile jo kuzipa kwa kwa. Faka sana wala twemeza wajama. Aba jamia ba steno muri studio kweli direct macha dusora abantu bose. Wagwan. Eh bana zatuba Yes, Stam. Ya igeti manyu. Aba jamia kweli barekere from akwa barakora sana. Ya mwaka ni wawo. Na bafakere yani baradufaka sana. Ubyo Yeah. I demir vente from your photo organize ni bintu bya. Bashano eh aga competition ka award ya. Zaba byiza bwa. Yeah, ni yo competition jo sana. Yeah. Rabona na look sana eh look ni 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 habura. Ni wishizemo yao cha wana kiruka nao. Yeah, Stam. Yeah. Kwa nini picha zako unapenda sana kupigia katika studio ya SUNLOOK TV? Kwa nini usende pengine mashujaa hizi kuna wana sana jibazi lakini unapenda changa changa sana lakini kwa muda huu unapenda sana kula kwa na picha huko napiga SUNLOOK TV. Kwa nini? Jua brother, kitu kizuri kinajiuzaga. Okay. So, kama mimi napenda kupiga picha ku SUNLOOK,
So ni juu ya kazi zao. Okay, wanatumikia vitu vizuri na mimi navipenda. Ndio maana wafuata yaka. Yeah, Stam Hemsema kuru mesi nakubaza, nikizani kiundu lako unakielewa. Ntarudi kwa kidogo, nguwa ni picha po kwa mnyama. Yeah. Mnyama mwezi wana mwita nani, ni dear pro, vivi maoniga. Ya buwana fresh kabisa. Unu mwusu na wasanzi, wali kumu nga tisino wahusa. Mitano musaza, musaza. Munda mkizino mutiki. Oya vrema dear, big up sana. Ase aje. Fresh bar. Swali sana kubali look yako. Yeah. Mani itiko mraid. Hey, mraid, man. Yeah. Uidi, ewa, anadze kunyandikira message, bro. Yeah. Yeah, Die pro na kuona kabisa unafanya vitu vikali kali kabisa katika sijui kama ni tasnia sijui kama ni nini lakini ni mambo ya Facebook bana mambo ya mitandao na kupiga mapicha sijui mambo ya mode sijui mambo ya nini Die ulikuwa photographer lakini kwa muda huo hatuoni kazi zako kwa nini kazi nafanyika so studio tumefunga ila nafanyia kazi nyumbani ya kwa nini studio ulifunga duka aenda kutumikia nyumbani ni mshahara ni franga za kulipa nyumba ulikosa au vile endeka nyumbani katika mavazi bana unatua kinyamwezi alafu tunasikata na ulifunga kwa nini bro sio tena nimefunga eti juu ya kosa hela nimefunga sababu niko naandaa vitu vikali so kwa nyuma patakuja bonge la studio kwa kuna salute video ngumwitegure ngibintu ngo bihabura kwa Diepro alikaba bitegura ati ni yuga kugo ukene amajambo mugagabanye ati yuga kubera kwa ari panga fresh ya die umutipe mani umutipe ari tsana acane vrema baravuga ko sana umutipe aramuvuga wose baramuzi die amurekere harundi gwana mani mezi bombo ego kwe Didi, wa die ewana amikote ara doye jeje ya tumase man bwana akamenge kinama bajama ewana man, ya ukora nije man ani mubone ngo yuga ya osha kusaga ni gipolisi chamujuke mugato Hey uje mwana mwana uje mwana uje mwana uramuzi mbe? Ya ndamuzi bro. Akazina kiwe kanyumuse gato ya. Aya terawa mu. Die bastari wa Facebook. David mubikora neza mu bise utuntu ko tu like twinshi mugatuma abademo wawe man. Nushaka kubihunga bro uri mu rukundo. Ego. Ah nimba tarakabanga umudemo kondanya amwitandi. Amwita Vanessa. Ah kuna sawe tumtibiri wa ngumba ati Vanessa la mwe mela sana na kiyo nunga mkwela mwa Zee bro Vanessa mdimuzi ni Jamila o Yosho wana noku wa Jamila o Ya Zee ni mataka wanga Vanessa mwanyinyaki chika kuri inga Changi ni vijabi ni vijabi chungi ziri machashu hanyi Apana Vanessa tukuna ye miaka kama miwili hivu Wow Ya miaka kama miwili tunapendana nae Okay So mambo ya kuwa kama hayo kabisa Ya Ya Zee tukitege zinde kreativi vitu gari muri SUNLOOK na muri mwesu wanariho we budget sun toko tugura awadi competition kuto tugura mina mwesu muri SUNLOOK TV uto wambira drive guy soda awana no mbosi hama habu gini nizindi promosu zifu toka zinga ahi ito kini kivaku wiki kuriku tugura kute kama maji buwana imina jikubali na vitu ikali wiko njiani na ngoja minange ingie vitu ya makreasyo mtavipata mda sio mrefu yani tuko tunanda sio mweneti siku nyingi sifiki pale mchukulie poa ni sababu niko najiandaa sababu ya hiyo vitu yani najiamini nitatoka wa kwanza big up sana bwana wewe hata kama kesi inataka kusumbua wewe najua kama wewe uko mapire sana huyu jamaa mimi akija pale kwaga ni kaza mali tunaona huyu jamaa au jamaa kawaida anajua va ya anajua va vrema anasema ngatakufinda ngatoka wa kwanza nani huyu ah don't give a fuck man jewe kweli umujama kwe na mina mogo pass some time arazi umujama mogo kora kamenge arafize fans man jee aja kweri people nifiti ya niwa bandi usanga na anda wakafuka to mongo vremarare nzere katunda imu atelare ngana me umujama wala na muti nyango diyawa wazi komenshi watazini yawa augo tuwalikomo waza sino ewa na diyawenshi Asangu mwana umu kivenga vrema. Apana kini hindo? Kivenga vrema. Bro, mina naishi kamenge. Kamenge. Yapa hapa mazini. Ya. Ya. Do mana. Kandi kamenge ndo pepiko fans mingi man. Ya. Ya. Jisi. Haja mkiteka soko. Aba jama venshi wa kivenga. Aba ande venshi viru. Basa behave. Ya. Kandi wa rabi FD. Ba pima. Ya. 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 Ba pima wese viru kirino. Ba ande urumva. Ya. Ya. Ino niyo hari game man. Niyo hari game. Gusi chono muanura kwe. Kila game hari wani mcharama bro. Ya. Na wali imu tisa kwa mkame nge. Inyo city, inyo vita city. Inyo Cambodia. California. Wagwani, wagwani. Ya tutuwa gie, tutuwa gie, tutuwa gie, tutuwa gie. Tini, tini. Umutipe, umutipe, lero nawe. Ndabugie, izini muna fisi. Bro, zinu mwana gyari.
Oui. Uzuro mwana jari. Utapata mtoto siku gani? Ah ni soon, ni soon. Hako yule mani. Uje mwana wewe kwa wenye photo afisi nda wewe. Hawakuiona. Yo! Mali, what the heck? Hey, ujama. Ne ninda yanda. Ma mungita rezi, rezi nye ninde. Ne ninda. You mutipu nye. Ah! Man, oya vema, tonto, eshimaza kwa confession da EFZ. Iye kujama. Namusingo emerewe kujama. Namusingo, ungu utu nibintu bimeze fresh. Urukundo urakuwa, besha vavuga ngo ibintu by'urukundo Facebook yangwa nibintu ngo byo gutakaza umwanya. Iyo nguyu umwana yarinjiye. Karabaye. Twabonye ifoto. Ah, tanyari base. Igenda ni ukuri. Oh, so kagi sine waambia wajua line yetu inaongeliwaga sana so. Okay. Ile en fait sio kama ni mimba ya vre no. Ah, ni creation ya. Bakoza lectivire. Bakoza lectivire ma vyumba ko bana batipa atavyorosha kubujyo kwa na creation ahabura bagategura ibintu by'impanyo ku boro. Tukategura competition kuri SUNLOOK TV mwitegura muri benshi uzoyitora azoga franga ntrashima kwashira habona no guza muri prepare gusa murabize mvuze ibintu by'ibyo bitera hagati. Ya, yeah, yeah, the bad commando aka the champion boy nako mundi mwita Sarkod, man. Yeah, I'm going to tip you at Stam, Nobita, Dieu, Pro, Beyond Camera, Tini, Vigeni, it's your boy, the baddest, aka the champion, but you can subscribe, you can subscribe, you can... Ama, ni mngitinya, gushikaja diri, ewana, ni, na wewe umupeti wesu za kubona, umuregrand wesu za kubona, ni gya video, kaze vrema. We ni gushika kuri studio, kavuga tijewe, je gukora iyo competition bakacyakubwira ibikenewe ukacugira creation yawe biza kuyemera wagwana iyo foto umaze kutubwira uko uri wa muri competition urumva ifoto ya chatu inyegeza kubujyo taunda za kuyibona wo ugire competition nk'abagiye bose urumva abana ba legend urumva bo bakora bayitwara bari mu casco bo bakora bayitwara si yo diye aba bakora bayitwa ku ehana namwe bwere ni mwitinyu urumva wiyemere si vyo iya ni mwitinyu ni mukamenga ukatoroze kudana gatufa kuvara urugaburimbi ishobora the baddest wagwana.